Moja kati ya maingizo mapya kwa upande wa wekundu wa Msimbazi, Simba, ambao yameonekana yameweza kufanya kazi kwa kiasi kikubwa ni bwana mdogo kutoka hapa ardhi ya Tanzania ambaye alikuwa anakipiga huko South Africa. Tunamzungumzia Brother Kihamza ambaye amekuwa akiaminiwa na kocha Fado Davis akisimama pale pamoja na Shemaloni Fondo wakiunda ulinzi ambao umeonekana kuwa bora katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi, Simba. Mjadala umezuka na kuwa mengi yakizungumzwa kuhusiana na mchezaji mgeni ambaye ni Shamo Karabo ambaye amewekwa benchi na mchezaji Brother Kihamza kutokana na kiwango chake ambacho ameendelea kukionyesha toka aweze kusajiliwa na kikosi cha wekundu wa Msimbazi, Simba, kunako dirisha kubwa la usajili. Baada ya usajili wake, watu wengi walikuwa na mitazamo tofauti tofauti, watu wakiamini kwamba sio mchezaji ambaye anastahili kuwepo katika eneo hilo. Tunafahamu ya kwamba aliondoka Hinoki Inonga Baka Varane ambaye ni mchezaji alikuwa na kiwango bora zaidi toka alipokuwa amesajiliwa na kikosi cha Msimbazi kabla ya kuweza kuondoka kunako dirisha kubwa la usajili pia, ambapo hakuhitaji tena kusalia kunako viunga vya Msimbazi. Hivyo mbadala wake akaletwa kwa Karabosha Mo pamoja na Brother Kihamza ambaye ameonekana kuwa na nafasi kubwa zaidi kwa kumshawishi kocha Fadru na kuweza kuanza mbele ya Kabosha Romo ambaye ni mchezaji wa kigeni. Kubwa zaidi ni baada ya usajili wake, watu wengi walitamani kuona eneo hilo anapatikana mchezaji kutoka nje na sio mzawa ambaye watu wengi hawakuweza kuamini katika ubora wake, lakini Hamza amekuja ku prove wrong na kuonesha kile kitu ambacho Simba walikionyesha kwake na kuweza kumsajili kunako kikosi hicho. Tuambie kwa namna ambavyo umemtazama Brother Kihamza akiwa kunako kikosi cha Simba toka aweze kusajiliwa kunako dirisha kubwa la usajili, kitu gani cha tofauti amekiongeza pale hadi kumweka benchi Shabo Karamo ambaye ni mchezaji wa kigeni? Maoni yako ni muhimu, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa haraka zaidi. Asante mbei tayari umekwisha kwa mwanafamilia bora Mtanange TV kwa kuweza kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.